naam hiki ni kipindi cha jamvi la wanawake ambapo leo tunakutana na wamama tofauti tofauti wa shirika hili na tupo na wingi ila tutaanza na mmoja wao hapa tueleze shofko ni nini kwa majina anaitwa karolin mwango mimi ni ofisa wa shirika la shofko maana ya shofco ni shining hope for communities na kwa lugha ya kiswahili ni kuangazia matumaini kwa jamii shirika hili lilianzishwa miaka zaidi ya 20 iliyopita mjini nairobi sehemu ya kibra mwanzilishi wa shirika hili wakati huo ni kijana mmoja ambaye sahii tunasema ndio wetu daktari kenned odede katika maisha yake alikuwa ba, katika umri wa miaka nane alijikuta akiwa ni chokora kwa lugha tunavyoitambua na baada ya kupata usaidizi alipata kusoma na mwisho wa siku alichagua kurudi tena kwa jamii ili kuangazia matumaini kwa wale ambao wamepoteza matumaini So, hivyo shirika moja kwa moja liliweza kufika mombasa mwaka wa 205 ambapo mombasa shirika hili lilianzia pale bangladesh mikindani ambapo kwa sasa bangladesh imepanuka na tunajivunia kwa sababu haya yote yamewezekana kupitia shofco kwa majina yangu naitwa ruth saumu mimi mwenyewe kwa moyo mwe wangu niliposhawishiwa na ofisa kuhusu hili kundi la shofko kwa moyo wangu nililipenda na nikajiunga ambapo mimi nilijiunga na hili shirika linaitwa shofko kupitia kwa mwanadada ambaye ni facilitator wetu anaitwa karo nilikuwa nikimwona tembea huko mitaani akiwa amevaa koti lenye limeandikwa shofko sasa nikatamani sana kujua shofco ni nini na kwa vile mi nilikuwa ni mtu ambaye ni mimi na watoto wangu ni mjane nikaona nikijiunga na wamama wenzangu na chama ya shofko nitazidi kupanuka na wenzangu angalau nikipata pesa kidogo kwa wamama wenzangu na hata kwa shirika la shofko nitakuwa pia nao naendelea vyema kulingana na hali nilizokuwa nikipitia ama changamoto nilizokuwa nikipitia nikauliza moyo wangu na kujihoji maswali na nikaona ni vema nijiunge na hili shirika ili nikaweze kujiendeleza kimaisha na hata pia nikaendeleze maisha ya watoto wangu na ni vipi utajiunga ni lazima tuwe na kikundi ambacho kina watu kumi kwenda mbele kujisajili ni mia kwa kila mwanachama pesa hii huwa mweiweka pamoja kwa watu wote halafu tunaituma kwa njia ya simu tukitumia number. na huwa baada ya hapo tunajaza individual form kwa sababu tunajua pale ndani ya chama tuna jamii tofauti tofauti ama tuna wanachama tofauti tofauti kwanzo hili shirika halina ubaguzi mkenya yeyote ambaye ametimu miaka kumi na anacho kitambulisho cha kenya basi moja kwa moja anaruhusiwa kuwa mwanachama wa shirika hili la shofko faida niliyopata nilipata mafunzo ya kibiashara tukafundishwa jinsi ya kutengeza dawni alafu pia tukafundishwa pia jinsi ya kujisaidia na jinsi ya kuwezeka pia wote tulifundishwa Ee, mimi nilikuwa na msichana wangu alikuwa amemaliza form 4 na ameenda college ya hoteli lakini akawa hajaenda internship lakini nashukuru pia alipelekwa internship e, akamaliza internship na hata juzi kuna vijana wengine wangu alikua pia amemaliza form saa hizi waliitwa wakafundishwa kuhusu masomo ya biashara na saa hii wanangojea piau enda college na pia kuna mafundisho ambayo pia tulijiunga nayo kupitia shofko mafundisho ya biashara nafurahi maana tulifundishwa vizuri jinsi ya kufanya biashara zetu records keeping, vile tunaweza tukajimudu kupitia hiyo biashara yetu sasa mafundisho tulipomaliza pia tunashukuru maana tulipata certificate bila malipo sisi maofisa huwa tunawaelimisha jinsi ya kuweka rekod zao za chama jinsi ya kuendesha chama chao na rekodi ni gani rekodi ni pengine ile chama itakuwa inafanya merry -go round ama inafanya table banking ama wameamua kufanya project yoyote iwayo ile ili waweze kujua project yao inasonga mbele ama inafifia ni lazima wawe na records hivyo kila mwezi kwa kuna kutoa mia moja tunaita premium fee. ile mia moja tunatoa ili tuweze kujua tunatembea pamoja iwapo shirika litataka kutoa msada ni vizuri kuwa tuwe tunajua data yetu inasema nini ni nini ama welfare welfare ni nini welfare inahusika na sa ile mmoja katika fomu yako amekuondokea ama ameaga dunia hapo ndio shofko huwa tunaangalia je huyu mtu ni memba wetu na kama ni memba wetu amejaza fomu yake na yule ameaga yuko ndani ya fomu yake hapo huwa tunarudi tunaangalia pia malipo yake huwa kila mwezi anatoa ile pesa yake ya mwezi ambayo fee na kama kweli anatoa huwa tunaangalia form tatu ambayo ni mwezi huu mwezi uliopita na huo mwingine tukipata yuko sawa hapo huwa tunarudi tunafanya processing ya kumpea pole ama compensation sina changamoto yoyote na nashukuru shirika la shofko limenisaidia sana mpaka saa hii mi bado naendelea na shofko na naendelea vizuri sina jambo lolote ambayo linanikwaza katika chama ya shofuko kwa sasa sijaona changamoto yoyote ila ninajivunia maana niliingia kama memba na sasa hivi mimi ninajivunia kuwa vice chair wa vicha ah sina changamoto nafurahi kuwa ndani ya shofuko manake faida zake ni nyingi na pia ninaona mbeleni kutakuwa na mazuri zaidi changamoto ziko kwa kikundi lakini tunabebana tu hivyo kama wana ili kusaidiana maana ni kikundi cha kusaidiana na kuinuana tunabebana hivyo hivyo na zile changamoto hmm. tukirudi hapo tuna gender desk ambao tunajua kuna mambo mengi yanatukabili kama vile tukijua gbv gender based violences hizi hali huwa ngumu so ndani ya shofko tunahiyo ambao unapopata dhuluma ya hali ile mambo ni mawili utakimbia police station iliyo karibu nayo na wewe ukapate ob ukishapata ob njoo kwetu upige ripoti tutakuunganisha na jenda champions wetu ambapo watakusaidia bega kwa bega bila kutoa pesa yoyote ile ukaweze kusaidika iwapo huyu mtu anastahili kwenda hospitali kwa sababu ya vipimo zaidi shofko itakusaidia bure iwapo mtu huyu anastahili kwamba ni watu wakae chini ama apate uzungumzaji wa hali ya juu ili ifike wakati pia ajikubali ili maisha yaendelee hiyo yote yajenda tunaifanya bila kulipisha hata shilingi ambapo hapo tunarudi tukisema tunaangazia matumaini kwa jamii wewe ni jamii yetu na tunakulinda kwa kila hali tunayo kitengo ya tatu ambao ni masomo ama tuseme education tunazo hall na library ambapo zile library zina vitabu za kutosha ambapo watoto wetu huwa wanaenda pale kwa library kuanzia darasa la kwanza hadi wale wa kidato cha nne wanapata vitabu ambavyo wanasoma pale na pia katika zile library zetu huwa tunapangilia hadi debates kitengo chengine ambacho ni cha nne tunayo sako ndani ya shofko ambapo hata hawa wamama ambao tuko nao ama yeyote yule anaweza kujiunga na sako yetu tuna kitengo cha maji ambapo sisi wana shofko ama wanachama tunapata maji safi na bure tunayo kitengo ya hospitali ambapo wanachama wanaweza pata matibabu kwa hospitali zetu zenye nitajika ili tukaweze kuwa na maisha ya afueni ndani ya shofko unatazama anisa tv